Linda.
왔다 성기하니 기도하고 watoto songeni hapa tafadhali. Tena DJ. Kuja. Kuja chip korgen. Chonga, chip corgan, yossi. Asi, tunde. Kogi gite alleluia gelin. Jelala, woo. Chip corgan, yossi tai tai. Tai tai ye wendi ga gipsengwet nyega ni gichege imano kuja ivyo nyega ni twende ivyo round we make a sako ya Nigga, Sigiga senenge. Yes. Haya, tuangalie huko sasa kina mama. Sisi wote tuangalie huko huko. Ole jikole. Hiyo tuangalie huko. Ogerolin. Haya tuende. Hivi. Aya, twende, gabe. Producer Naki on fire. Tule ut kelande gan. Tule ut kelande. Tule ut twende vi. Hanoi. Ole mi. Hanoi. Twende. Tule ut kelande. Chebet. Tule ut. Chuleu Hanoi Bidonin Aya tuende Marakwet Hibi Hibi Marakwet Tuende hibi Marakwet Angalia vile tunakanyaga Marakwet Tuende hibi Oh,
Aya, shika mabeka ya mwenzako. Shika hivyo. Pole. Imwarugongo ya banyo. Shika mabeka vizuri. We DJ. Asante. Wapi kelele ya kina mama? Wapi kelele ya kina mama wale ne? Watu wa Murugusi oye! Kina mama wa Murugusi oye! Shika kidole hivi, shika hivi, shika hivi, shika hivi. No, shika vizuri. Alafu unataka turinge kidogo. Yaani gego organ, turinge kidogo, si ndio? Shika hivi vizuri. Koito tunayo hatuna. Walai, walai, walai. Kina mama wa Murugusi oye! Kanasema hivi koito tunayo hatuna. Wapi kelele ya kina mama? Wapi kelele? Wapi kelele? Sasa pinduka hivyo na ushika mabeka ya mwenzako, mwambie mwenzako mambo bado. Twende kazi DJ. Yes. Inaitwa sherehe. Wawa. Kila mtu shika kichwa. Simama hapo. Shika kichwa. Zunguka raona. Zunguka. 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 Twende. Wewe. Kwanyiga fkeyo. Wapi kelele, wapi kelele. Twende mbele. Kwanyiga fkimuga, kwanyiga fkimuga. Nipe mikono hivi. Mikono hivi. Kwanyiga mnandi. Weka mikono hivi. Imitumini yani anyinkundo. Simama hapo, shika kiuno, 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 twende chini, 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 chini chabeti, chini, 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 rudi juu. Haya, kila mtu nataka uonyeshe kidogo kwa chabeti. Simameni hapo. Kila mtu tumwimbie. Aje sikia. Mwimbie, mwimbie. Mwimbie. Omwachi. Newe ndiano. Kogi mungo. Kaso. Piton jebago take. Manamege yago. Sikia. Mwambie agiri binye gai piton jeba gotake manamege agotake tebigo huye hu gai agiri binye gai twende mbele. Haya, tushika mabeka na miivi. Shika hivi. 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 Oh.